Bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji, ni moja kwa moja kutoka eneo la Kisumu ambapo wananchi wanazidi kumiminika katika maeneo ya mabasi wa mji mkuu wa hapa Kisumu kwa ajili ya kuweza kuabiri kuelekea moja kwa moja katika eneo la Nairobi, ambapo kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ataweza kuongoza maandamano yake ya siku ya Jumatatu. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu ni kufahamishe ni kupe taswira ya jinsi mambo yalivyo katika eneo hili la Kisumu, lakini kikubwa zaidi ninavyozidi kukufahamisha na kukuarifu na kuomba ukumbuke kusubscribe nipo sasa tutakapokuwa tunakuletea na kukufahamisha taarifa hizo na nyinginezo na kwa wa kwanza kuzipokea. Mtazamaji wetu ni moja kwa moja kutoka eneo la Kisumu City, ambapo wananchi na watu wote kutoka eneo la Nyanza ambao wanaishi katika mtaa huu wa Kisumu wameweza kumiminika katika mabasi ama maeneo ya mabasi kwa ajili ya kuabiri na kuelekea moja kwa moja katika hadi eneo la Nairobi, ambapo wanatarajia kuandamana ama kuweza kushuhudia na kufanya maandamano na kiongozi wao wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga siku ya Jumatatu. Kumbuka Raila Amolo Odinga aliweza kutangaza maandamano makuu katika taifa la Kenya, ambapo wataweza kufululiza na wafuasi na jeshi lake hadi katika eneo la State House kuhakikisha ya kwamba anamuondoa Rais Ruto katika ofisi ya State House. Mtazamaji wetu, ambapo sasa hivi tumeweza kufika katika eneo hili la Kisumu na umati wengi wa wananchi na watu wanazidi kuwasili na kumiminika na kuweza kuabiri mabasi na magari tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuelekea katika eneo la Nairobi, ambapo maandamano hayo yanatarajiwa kuanza majira ya asubuhi kuelekea mji mkuu wa State House, na hivyo basi yatakuwa yanaongozwa na Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Babu Owino na viongozi wengine kutoka mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya unaongozwa na Raila Amolo Odinga. Hivi punde nazidi kukufahamisha mantarejea na taarifa zingine zaidi ni kupeta taswira na jinsi mambo yalivyo kutoka eneo hili la Kisumu na maeneo mbalimbali nchini Kenya. Kwa sasa nakutakia kila laheri, lakini kikubwa zaidi zidi kusubscribe. Hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi ni kuzidi kukufahamisha.